I thank God and I congratulate you to be the fifth president of this country. Sasa. Tafadhali, kama umesikia His Excellency akifanya interview kwa TV, kuna hasla mmoja amekuwa akishinda kusema. Anasema nimetumwa na Shiko wa Ruaka. Tafadhali, wapi shangwe za Shiko wa Ruaka tafadhali? Mdosi anashika simu zako siku hizi ama bado? Anachukuanga sana. Even the last time alichukua simu yangu, nilikuwa namkumbusha mambo ya fuliza, nikamkumbusha mambo ya vile watu wenye wako biashara ya chini wameumizwa na Shylock. Na I thank God that today ndio siku ya kumshukuru, kwa sababu ile ripoti ilifika na nimeona watu kama 4 to 5 million sasa wametolewa kwa CRB. Hata mimi mwenyewe nimetolewa. So I thank you today. Asante sana. So siku kabla utolewe CRB, kabla bosa kusaidie, hii biashara yako hebu tu explainie, busy imekuaje na challenge imekuwa gani kwa mtaa? Oh, the challenges were kitu ya kwanza, hii biashara yetu haina ile faida kubwa sana. So biashara ikianguka kidogo, si tulikuwa tunatafuta watu wa kutukopesha pesa. So tulikuwa tunakibilia Shylock wenye walikuwa wanatupatia pesa na interest ya juu sana. Kama much.